Hey, manze mna basa tu muende. Jimmy sasa yoni katrazidi kukai hivi. Wali kwa mbuku sleepover lafu na mbuku sleepover na mtoto. 4 days sleepover na mtoto ulikuwa expect aje. So ulikuwa unataka ni mwache na nani? Sunga mwache na baba. Wani ya na baba mtoto? Hapo naye lakini si mimi ndo mama yake na mwacha alafu. Ah, mimi sijabandika baba. Umekaa 4 days manze na my pampers. Baba, wataka kuwatch nini? Wataka kuona nini? Kokomelo. Aya, pole nilikatiwa wifi. Mimi mazo na batu muende tu manze jara sasa tujakulana bana. Mimi niko kutu hapa. Kenda kuguza mtoto anaanza kuongea. Mama nataka kunyonya. Unafaa ku understand. Mtoto ningemwacha na nani? Ah, kwani ana baba? Kwani baba yake yuko wapi? Akisema hizo hada faster choke me, kill me. Oh, kwa nini aje na kuna sema? Tu sasa tu mimi na mbona sasa ni sisi. Sasa tuende mahali. Unafaa ku understand, sasa tuende mahali. Wala hivi hapa. Wala kwa hapa.